Tulikuwa tu harakati za kazi. Alafu upepo ikazidi. Sasa harakati za upepo boti tulikuwa na yeye ikazama. Tulikuwa 4. Wenye walifaulu tukiwa 2. Wenzetu 2 walizama kwa maji. Ndio tuseme tu ni Mungu juu akilenya ili tufikia wakati huo ni kujishikilia hiyo boti yenye tulianguka nayo. Boti ilizama saa 11 jioni. Alafu kufika tulifika kitu saa 2 hivi za usiku.